Kushash, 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 guapa. Kushash, kushash, guapa. Kushash. Madam. Hey, madam, what happened to you? Commander. She only makocha kwanza madam. She only fonzango mdoto ziyarai kilazipo. Yeah. Agona mimba. Samantha. Ani life zikiri zikwezi ya mfonzingi kwa shule. Tunafonza amasa ni mimi nilikufonza hiyo vitu. Nilikuambia uende paka university Uingereza ndio upate mimba. Hii ya metoka Uingereza kuja kufanya. Mimba ni ya nani? Mimba ni ya nani? Sifuna mchungaji. Nilijua ni mchungaji basi ta huyo basi anapeana mimba. Mchungaji gani wa PhD ama mkatoliki? Ni mchungaji ng'ombe za mwalimu. Hey, yeah. Kuna. Uyi temperature. Mama, mchungaji anakupea mimba. Mchungaji wa ng'ombe anakupea mimba. Mama, huyo mtoto ni mzijana wangu. Sijui bwana wake, bwana yangu. Mzijana huyu wako akona damu yangu. Kama fukikasi. Aji hapo. Aji hapo, umesikia mzee? Yeah. Aji hapo, sitaki ni kuharibu wewe. Wauli ya mrozi. Kijana, unaniita aje wewe? Nuna abele sina? Nyamaza. Vino niyo mawe. Nuna abele sina? Nyamaza, nyamaza kijana, mapengo umechaza kwa mdomo na utani kufunga. Nama rahuni yeto. Jaba, nyamaza. Ah, musa kuru rejo, vino vino ambele sina nabi yasini. Mamma, uko kama ke sasa mzee kijana unapishana wewe unanyona mkuru wa mwana unanyona mchoni wa baba yako funga mdomo uko kama la ndani uko kama la uko kama la hiyo mwana ingale choko asunje kese nyamaza mama samanda uhanje kachira takwa roma na ufanye hapo mama mkuu mama mzee uko mucha ucha kurungia mali ni mwenye kupa mako ingira mupa ula mimi yanga sendo kupa kaza hiyo kwepo eh yuna mau ni hapo gabo sulukeno e kwa milingo wa kula tu What's up?
Na tona penyota ishi. Kumpafu.